Nataka mnisikize kwa makini. Wamama wa kuuza mboga hapa, wamama wafanya biashara wa bidhaa zingine, na nyinyi ni watu wazuri, mnabeba hiyo pesa mkilipa. Watu ambao wamelipa hapa ni karibu 77%. Chipigio ni kwa ajira ya hawa vijana. Vijana wa hapa Maranga mko? Vijana mko? Sasa nimewaambia hiyo ni ujinga wa wachana na ujinga, turudi kwa wakulima, wakulima wazidishe chakula, bei ya unga ibaki kuje chini. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa hapa Keno, mtu wa Maranga. Hapo mimi nataka wafanye biashara ama wakulima wa chai wajipange vizuri. Chai wakulima watuzalishie chakula ndio hivi ya njaa iondoke katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya tunaelewana jamani, wamezalisha chakula ajabu. Ndani ya mwezi moja mwezi mbili kwa sababu wakulima wamefanya bidii, Mungu ametubarikia na mvua, tumewapatia na tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima, si ndivyo? Na ndio sababu hiyo ile mbolea tulikuwa tunauziwa 7,000, niliwaambia tutaiteremsha ikuje chini.